kwa sababu hata hawa maskofu wanajua wote hii safari tumetoa mbali na tumetembea kutoka mbali. Nakumbuka kama sio huyu akibishop wa ng'ombe, mimi sigesimama hapa leo. Niliposimama huko kwetu Katundu alikuwa bishop wangu, na alikuwa sababu yake niko hapa, na sababu yake niliingia kwa bunge. Na nilipoingia tukafanya kazi na huyu akibishop Kabudu, kazi ngumu sana, tukiwa na azma kwamba hili kanisa litakuja pamoja. Nakumbuka mheshimiwa rais, wakati tulikuwa tunamtawaza huyu bishop Joroge ambaye ako hapa, ni wewe nikakualika nikakuleta hapa wakati mambo ilikuwa ngumu sana, ukakubali na ukakuja hapa. Na hata wakati huo tulikuwa tunaamini ya kwamba ili kanisa litakuwa pamoja. So kwa hivyo mimi nikiona hii siku ya leo, na unakumbuka hata mwaka jana tukiwa kumalizia na mwaka huu, wakati kulikuwa na tashwishi, kulikuwa na watu wengi sana walikuwa naambia nehemaya kwamba hii kanisa haitasimama. So tukaona kama Sanbalat na Tobaya wanakuja kutushinda. Ndio sasa tukaungana na huyu chancellor wako mheshimiwa Kirima, tukasimamia hawa mabishop wakaenda huko Sagana, tukawagaramia mawakili ndio tupate ile katiba ya mwisho ambayo iliweza kuleta huu uchaguzi ambayo imeleta hii kanisa pamoja. Ile wakati ambao hii kanisa ilikuwa inasemekana ni kanisa ya vita umekucha sasa. Sasa mimi najua hata wachungaji na mabishop hawa wanaweza kwenda kufanya ibada bila kuogopa kwamba kuna mtu atatoka huko nyuma aseme kwa Kikuyu wewe utashakeleka tatu. Sababu kutoka hapa hii kanisa, mwelekeo ambao mmeweka ni mwelekeo ambao ni wa amani na mwelekeo wa kufanya kazi pamoja. Unajua hao wamesema hao ndio watoto wa maumau. Sasa ile maumau ya kweli, na mimi naamini, na kuna kitu imenigusa, ati generations mbili hawakusoma, two generations, kwa sababu mababa zao na mama zao walikuwa kwa msitu, kwa sababu mababa zao na mama zao walikuwa kwa jela. Sisi kama serikali pengine hatuwezi kurudisha mashule, pengine hatuwezi kurudisha hiyo mambo yote, lakini sisi tuko na deni yenu, na dawa ya deni ni kulipa, na najua chini ya serikali ya Rais Ruto hii deni tutalipa. Mwisho mheshimiwa rais, vile gavana amesema historia ya hii kanisa ikiandikwa, wewe uko na ukurasa hapo, na historia yako ikiandikwa, hii kanisa iko na ukurasa hapo, na mimi naona kama hii kanisa ukurasa yako katika kitabu yako kutakuwa na sura moja itakuwa inaitwa vita ya Kanja, na sura ya pili itakuwa inaitwa vita ya Keno. Unajua pahali umetoka na hawa watu ni wako, hawa watu ni wa serikali, na mimi niko na hakika ya kwamba chini ya uongozi wako tutafanya kazi pamoja tulipe hii deni. Arwaidi ni mwele wawe kanisa igere lea kwena hatha ayo gorode wa mufea mbara ya ima kaikona niyo disesa kakati uka waidi gaito mbara zima na mwekewe kasa.